TARURA ilianzisha mfumo wa ulipaji maegesho kidijitali ikiwa na lengo la kuboresha ukusanyaji wa mapato, lakini pia ikiwa na lengo la kuendana na sera ya serikali ya kutoka kuendesha mambo analogia kwenda kidijitali. Mfumo tulianza tarehe 1 mwezi wa 9 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini ulikuwa umeanza pia kwenye mikoa mingine ya Iringa, Dodoma, Singida na Mwanza, na ukafuatia Dar es Salaam. Tulifika kwetu kwa kutana na changamoto ambazo zilikuwa kama 4. Sasa haya yote yamefanywa kazi, na ndio maana sehemu ya kwanza ya elimu tumerejea hapa. Lakini nifafanue nini kimepunguzwa kwenye eneo la adhabu. Imepunguzwa shilingi 20,000 kwenye eneo la adhabu, lakini imepunguzwa ile adhabu ya mara mbili. Ilikuwa usipolipa baada ya siku ya 7, kama ulikuwa unadaiwa shilingi 500, ile siku ya 8 ulikuwa unadaiwa shilingi 1,000, na ukisogea siku ya 14 ulikuwa unakwenda kudaiwa shilingi 31,000, kwa maana 30,000 kama adhabu, lakini na hii nyingine 1,000 ambayo ilikuwa imejidabu baada ya zile siku 7. Kwa adhabu ilikuwa kubwa sana, ilikuwa haiendani na maisha halisi ya Kitanzania. Kwa serikali yetu iliona hili sio sawa. Maboresho yaliyofanyika ni kupunguza ile eneo la fine and penalties kuja shilingi 10,000 kutoka 30,000, lakini ile kujidabo ile bili ya msingi nalo ilimeondolewa, inabaki ile ile. Lakini pia umeongeza ule muda. Zimefika siku 14 ambazo unaruhusiwa kulipa mwenyewe kwa uhuru wako. Kwa hiyo kabla ya kufikia adhabu utakuwa umeshakumbushwa mara mbili ndani ya hizo wiki mbili. Lakini pia kuna wenzetu wa mitandao ya simu, kwa maana ya Voda, wanataka wateja wao wote watakuwa nawapa kumbusho, na sisi tutatoa. Tunaendelea kuongea na mitandao mingine ya simu ambayo nayo iweze kutoa hizo taarifa. Ikumbukwe taarifa hiyo unayoipata ni gharama, haitoki bure ule ujumbe mfupi. Kwa hivyo wewe ambaye hutokuwa unalipa ndani hizo siku zote 14, na tunakukumbusha, maana yake tena narudia ni ukorofi.